Anthony Chinedu na Joyce Akinyi walikuwa mke na mume kwa zaidi ya miaka 4 kabla ya mambo kuendea upogo. Mtafaruku mkali ukatokea wakati wafanyabiashara hao wawili walikuwa kizozania umiliki wa mkahawa wa Deep West ulioko hapa Nairobi. Baadaye hivi majuzi Chinedu ametimuliwa humu nchini hadi nchini mwao Nigeria kufuatia agizo la serikali baada ya kupatikana kuwa alikuwa akijihusisha na ulanguzi wa dawa za kulevya. Cha kusikitisha ni kwa maafisa 7 raia wa Kenya pamoja na wahudumu wa ndege iliyomsafirisha Chinedu bado wanazuiliwa nchini humo. Chinedu alikuwa anapewa pesa. Katika mahojiano ya kipekee na Citizen Nipashe, Joyce Akinyi ameelezea kwa maoni yake kuzuiliwa kwa Wakenya hao kamwe hakuhusiani na mali ya Chinedu aliyowekeza humu nchini kwa vile mwanzo hana mali yote nchini. Najua mtu kama Chinedu ni mtu wa kujionyesha. So alianza kuvila alijionyesha na wakaanza kumfuata na wakamjua kama walimtimua wako na reason zao za kumtimua. Though mimi niko na reason zangu za kusema yeye ni mwalifu because I know ninajua ile kitu najua ninajua. Akisema anachofahamu ni kuwa Chinedu alikuwa mhalifu mkubwa alijihusisha na ulanguzi wa dawa za kulevya. Kama kutuma wasichana wambebe drugs wana nini wanabeba wanamletea pesa vitu kama hizo hata maivory hizi za nini za elephants pia wana akona hiyo kateli yao tu wanauzia hivyo vitu. Ya kuwa kutokana na aina ya biashara yake hakuwa na wakati wa kuchunguza mienendo ya Chinedu. Kwa maoni yake, Chinedu ni mtu mwenye ushawishi wote nchini Nigeria. Mtu wote ametoka country yao akiwa 14 years na babake is just an ordinary businessman. Anaweza kuwa na influence gani? Na hakuwa irudi huko. Amerudi tu, anarudi tu hiyo kidogo kidogo ya December anarudi. So kama hata anaweza kuwa na influence yoyote kule, maybe people know him as somebody who has a lot of money but not that is connected to the government. Hiyo unless government ya Kenya and a portion of Kenyan government. Haya yanajiri huku wizara ya mambo ya kigeni ikisisitiza kuwa serikali ya Kenya haifanyi mashauriano yoyote na Chinedu bali inashauriana na serikali ya Nigeria kusuluhisha mzozo uliopo. I said this yesterday, I'll repeat that we should be allowed the time to conclude our consultations with the government of Nigeria. Uzuri wa mkakasi kumbe ndani ni kipande cha mti. Hayo si maneno yangu bali maneno yake Joyce Akinyi ambaye wakati mmoja alikuwa mkewe Anthony Chinedu anayezingirwa kwa sasa na utata kuhusiana na kutimuliwa kwake kutoka humu nchini hadi nchini Nigeria. I want to give my friends, my family a dance of joy. I'm on a jenga. Katika mkondo tofauti, wakili wa Chinedu Nelson Havi amewasilisha ombi mahakamani kutaka serikali kushinikizwa kumrejesha Chinedu humu nchini hadi mzozo huo utatuliwe kabisa. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.